President Felix Antoine Tshisekedi amefanya jitihada zake zote kuhakikisha kuwa anajaribu kuleta usalama, lakini upande wangu naona kuwa watu si watu ambao wanapenda usalama. Hawataki usalama. So in 23 kuna there is no Congolese. No, there is no Congolese. There is no Congolese. You know, unajua nini ndugu mtangazaji? Tuko na shida ya fraud of nationality kwa nchi yetu. Nchi yetu imeingia fraud nyingi sana ya nationality, so that is the biggest issue, na hiyo ndio sababu inaleta haya mambo yote. Kwa sababu kama wanaweza kupatikana ule mmoja ama wawili, wale wawili watatu wenye wanaweza kuwa ndani, lakini 99% ya M23 ni from outside. They are from outside. Ni wa Rwandese. Na wale wachache ambao wanaweza pengine kama wanaweza patikana kwa bahati mbaya wakapatikana ndani ya M23 ni wale watu ambao hawajielewi. Kwa na zaidi ukiangalia ni watu ambao wanafaa kuchunguzwa nationality zao, kwa sababu nationality yenyewe iko na fraud nyingi sana. Watu waliingia kwa njia zingine mbaya. Kwa hiyo M23 ni genocide group, yeah, the criminals from Rwanda and regime Kagame. Yeah. Okay, so here's the deal. Apparently of late kuna forces ziliingia pale. You're talking of forces, KDF went there and did their thing. Yes, what's your opinion on new forces in your country? The new opinion, my opinion, the new forces in our country ni kusema kuwa ni vizuri IAC community ya East Africa community kuingia na kujaribu kutafuta amani, kuleta amani kwa Kongo. Ni vizuri nafikiri na imani kuwa watasaidia pamoja kama watafuatilia ile jambo ambalo limewaleta. So, final word kimazia interview. There are people who are watching you, Africans all over. Pigeon Odimwengu, one of them, the great revolutionist right here in Kenya. Alikuwa anapigania presidency, but it happened what it happened, but next time he's coming in strong. Kuna watu wengi sana, the youths wanapigania country zao. Message to them, unawaambia nini? Okay, mimi kitu ambacho naweza nikazungumza ndugu mtangazaji kuhusu vijana wa Afrika. We need peace in Africa. Like for example, sahii unaona watu wa kina dada kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, hata huko Rwanda, Kongo, wapi wanaenda huko nchi za Waarabu. Na wanaenda kunyanyaswa huko, wanatritiwa vibaya, wanafanya kazi ambayo hawana amani, hana furaha na kazi ambayo wanaifanya, lakini kwa sababu ya kutafuta riziki yake ndio wanatafuta riziki. Lakini kama sisi Afrika wenyewe tukiwa tuna amani kwetu Afrika, tukiwa tuko na upendo, tukiwa na umoja, hiyo kwenda Waarabuni kwenda kutafuta kazi, Waarabu watakuwa nakuja Kongo kutafuta kazi. Sisi na kama Kongo itakuwa na amani, Kongo ina uwezo wa kupatia Afrika mzima, vijana wote wa Afrika mzima kuajiri kazi, kwa sababu Kongo ikiwa na amani, kampuni zitakuja, wakuwekeza watawekeza, na watahitaji watu wengi, watahitaji vijana wengi ambao wanaweza kuweza kufanya kazi hapo, na hawawezi kwenda kuchukua mzungu, watachukua wa vijana wetu hapo. Okay, message yangu kwa population ya Rwanda, ya vijana wa Rwanda, muache kubali kutumiwa vibaya na regime ya Kagame, ya rais wenu. Anawatumia vibaya sana. Vijana wengi wanakufa sana Kongo kwa bure. Wanaenda, mnapewa pesa kidogo, unapewa kitu kidogo, unaenda unaanza kuua watu Kongo. Sisi ni watu nyinyi ni watu ambao mlifaa kufanya unite, kukua kwa watu pamoja, mlifaa kuwa marafiki wa Kongo ili tulete amani katika bara yetu ya Afrika. Na bara yetu ya Afrika ikiwa na amani, nyinyi ni majirani zetu, mtapata ajira na mtaishi vizuri. Hatutakuwa na shida. Mtu yeyote atapokuja, mwanasiasa atapokuja na kudanganya na pesa kidogo eti ujoin hayo mambo ya M23, wewe kama kijana wa Afrika, na wewe kama Mwafrika halisi, kataa kabisa. Usikubali kwenda kuchukua bunduki, kuchukua silaha, kwenda kupigana na watu Kongo eti kwa sababu umepewa shilingi 1-2. Haitakusaidia, kwa sababu mwisho wa siku utaenda huko na utakutana na kundi letu la vijana wetu mapatriots wa Mai, utakutana na wao hapo, watafanya mambo yao na utakuwa na maana yote, na hakuna sehemu ambayo utaenda, utapoteza maisha yako bure tu. Kwa hiyo nashauri vijana kukataa na kukomesha hii story hii mambo ya kuwa
kudanganywa na kuingizwa kwenye vikundi vya magaidi kama hao maje, watu wanafanya genocide. Ni watu ambao vijana msikubali kabisa kuenda kuungana na watu kama hao, kwa sababu hakuna future ambayo mnapata huko. Japokuwa tunafaa kuleta amani katika bara letu Afrika ili Afrika isonge mbele, na hao wazungu ambao wanatuchonganisha hao watakuja kutufanyia kazi. Nice and easy. You've heard it from the one and only Uraga. Thanks so much, bro. Thank you.